Baadhi ya maeneo nimegundua, katika baadhi ya maeneo kuna kusinzia. Nimeona katika baadhi ya maeneo kuna kusinzia, kulema, mazoea, udokozi. Haya ni mambo ambayo hayakubaliki, na niwaambieni, hakutakuwa na mzaha wala hakutakuwepo na kuvumilia masuala ya uzembe, masuala ya wizi, ubinafsi, ufisadi, uvivu. Hatutavumilia uvivu, uzembe, wizi, udokozi. Sasa hapa nimepita, nimeambiwa ujenzi wa mabweni mawili, madarasa mawili, shule ya sekondari Chara kwenye halmashauri yetu. Mradi una thamani ya milioni 310. Majengo yamejengwa tayari, yananyufa. Tuna majengo yaliyojengwa enzi ya Mjerumani yapo. Ninyi wenzetu na shule mmesoma, mnajengaje majengo na rangi bado inanukia upya, yananyufa? Injinia kwa injinia kwa injinia, tuambie kwa nini majengo rangi haijakauka yenyewe ameshaanza kupasuka? Injinia tuambie, injinia tuambie kwa nini jengo limepata nyumba ya vile? Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa Chara Sekondari kuna baadhi ya madarasa yananyufa, hasa sehemu za uwazi, kwa maana madirisha. Hiyo huwa inatokea kwa sehemu za uwazi kwa majengo. Ukishajenga baada ya muda inatokea settlement, kwa maana majengo yana settle, inatokea settlement. Ukisikia kwenye maelezo tu kikawekwa Kiingereza, unajua hapo ndio unataka kuibiwa. Hii hali inakuwa ina maji. Kwa hiyo maji yanapokuwa na evaporate inatokea settlement. Kwa hiyo jengo linaamua kwenda chini. Kwa hiyo inapotokea mtikisiko, zile sehemu ambazo ni weak point, ambazo hasa kwenye madirisha au kwenye milango, kwa hiyo nyufa lazima itokee. Sasa ili uondokane na hiyo, lazima uestablish beam za aina 3, ground beam nyingine kwenye hiyo madirisha katikati na lenta. Kwa sasa kwenye majengo yetu sisi, miongozo inaonyesha beam za aina 2, ambapo ni ground beam na roof beam, kwa maana ya lenta. Zile beam za katikati hatujaziweka kutokana na majengo. Kwa hiyo majengo yote yakijengwa lazima yapasuke ili yasetu. Pia hiyo nayo inatokana na ardhi. Inatokana na ardhi. Mkurugenzi yuko wapi? Huyu anatuibisha. Mkurugenzi yuko wapi? Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele. Usikose.